Hello, karibu kwenye darasa pekee linalokupa fursa ya kujifunza Adobe Premiere Pro CC pekee, hususan kwenye upande wa editing kila siku. Kumbuka, darasa hili linakupa fursa ya kuweza kujifunza kile unachotaka kujifunza kutokana na Adobe Premiere Pro CC pekee. Leo hii nimekuandalia rangi nzuri ambayo unaweza kuiapply kwenye video yako na ukapata muonekano mzuri. Rangi hii sio ngeni machoni mwako, lakini nimeweza kuitengeneza kwa kutumia Adobe Photoshop, nikaiconvert ili iweze kutumika kwenye Adobe Premiere Pro CC pekee. Angalia picha yangu. Picha yangu inaonekana imeshutiwa kutoka kwenye kamera bila kuwa na rangi nyingi, lakini pia sura zinaonekana hazina rangi nzuri sana. Je, tunaweza kubadilisha rangi hii? Ndiyo, ni kweli. Njoo kwenye panel ya color, then itakuja hii panel nyingine ambayo ndio panel ya color ninayozungumzia. Mwanzoni kuna basic correction, lakini chini yake kuna creative. Njoo hapa kwenye creative, bonyeza sehemu palipoandikwa look, nenda kwenye browse. Baada ya hapo naenda kuitafuta rangi niliyoitengeneza ambayo inaitwa TCA Training Center.cube. Cube ni rangi. Hii ndiyo rangi. Lakini TCA ni Tehama Class Africa Training Center, kwa sababu rangi hii imetengenezwa na Tehama Class Africa Training Center, nimeita jina hilo. Usije ukaenda kwenye Google au kwenye YouTube kutafuta kwa jina hili, hakika utopata. Lakini kama unahitaji rangi hii, basi nipigie simu kwenye 0652 51 54 48 kutaka nikupe rangi hiyo, au kupata utaratibu wa namna gani nitakupa rangi hii. Kama itakuwa imekupendeza, uitumie kwenye projekti zako zijazo. Ibonyeze. Baada ya hapo utaiona imekuja hapa, then sema open. Umeona video yetu imebadilika. Unaweza usipende muonekano huu kabisa. Je, tunaweza kufanyaje? Tuongeze intensity kidogo. Tumeongeza intensity, lakini tunahitaji kuboresha zaidi. Aidha tuweke 127 au 122. Baada ya kumaliza hapo, adjust nini na nini. Njoo kwenye basic correction. Ukisha kuja kwenye basic correction, kuna vitu vya kupunguza. Tunaweza kuongeza highlight. Ndiyo, imependeza. Tunaweza kuongeza saturation. Ndiyo, angalia sura zinavyobadilika ukilinganisha picha hii na picha nyingine. Rangi zinaanza kuja polepole. Usihofu, tunaendelea kuadjust vingine ili kuleta muonekano mzuri. Baada ya kuona hapa, tuadjust tena saturation mpaka 130. Wow. Njoo kwenye curves, njoo kwenye hili duara. Kama unatumia Adobe Premiere Pro CC pekee 2017, utapata duara hili. CC 2018, CC 2019 haina duara hili. Kwa hiyo wale ambao mnatumia CC 17, 15, go to go. Hapa tutaadjust nini? Zungusha virungurungu katika duara zima. Kama CC 2018 mna duara hili, ongereni. Au CC 19 mna duara hili, pia ongereni. Lakini kama hamna, basi unaweza mkatumia njia hii ya kuadjust curves. Baada ya kuja hapa, tuongeze nini kilichofifia? Aidha kijani, njano. Angalia, kuna muonekano unakuja, lakini tusifanye haya kwa haraka. Tufanye kwa polepole ili tuweze kupata matokeo mazuri. Angalia, kuna blue ipo hapo pamoja na hayo maji. Je, rangi hii umeipenda? Najua unaweza usiwe umeipenda sana, lakini kama utaiona wakati ikiwa imemalizika kwenye video, itakushangaza hakika. Angalia, kila kitu kinakuja. Kijani iliyopotea inafufuka tena.
Angalia, huu njano njano tuna haja kuongeza kwa ajili ya sura yetu. Njoo kwenye saturation, au huku kwenye saturation ya hapa tuongeze walau kidogo. Tuongeze tena 125. Angalia watu wetu walivyoonekana vizuri. Wapo watu ambao hawapendi ule ukijani au njano kule nyuma, kwa sababu unapoteza uhalisia wa picha. Lakini unapofanya grading, unaleta vitu ambavyo vilikuwa vimekufa na kuvifufua. Yaani kama kuna unjano uliondoka na ulikufa, unaweza kufufua kwa kufanyia grading. Kwa hiyo kama utakuwa upendi njano njano huku, utaachana nayo. Baada ya kuona hivi, tuadjust nini tena? Tuende kwenye saturation ya hapa, tuiongeze 132. Baada ya hapo, tuone picha yetu ina mabadiliko gani. Angalia, tumepata rangi nzuri, tunaweza kuitumia sehemu nyingine yoyote. Baada ya hapa, tu copy. Then, tuje kwenye clip inayofuata. Tunaweza kupesti hapa na kuona mabadiliko. Kwanza tubonyeze mara 2 ili itokee huku. Baada ya hapo, tu paste attribute. Tukipaste attribute, tuna paste lumetri color. Tuna paste. Angalia mabadiliko yalivyoonekana. Kama vimezidi kutokana na uhai wa picha hii, tunapunguza saturation. Nadhani picha hii na picha hii ni bora zaidi, kwa sababu kuna rangi ambazo zimekuja za ziada. Unaweza kujiuliza, huyu alivaa nguo nyekundu huku tumemwekea rangi hii. Hapana. Hii unaweza ukaifanya kwenye video, lakini video labda za muziki. Lakini kama ni video za event, watu wanataka alichokivaa ndicho kionekane. Kwa hiyo unaweza ukatumia rangi hii kwa matumizi mengine yoyote yale. Lakini kama italeta shida kwenye matumizi yako, utakuja kwenye creative, kwenye curves, utaishusha nyekundu au utaiongeza. Lakini kumbuka, unapoiongeza nyekundu, unaendelea kuathiri rangi ya ngozi yako ukitaka kurudisha nyekundu kama hii. Kwa hiyo cha kufanya, turudishe chini. Tumerudisha sana. Baada ya hapo, unaona kuna rangi imepatikana, japokuwa unjano umezidi. Tuweze kuundo. Hapa at least. Kuna mtu anauliza, je, rangi hii ni nzuri kutumia? Macho yako ndiyo yanaamua kama ni mbaya au ni nzuri. Lakini mimi naona ni rangi nzuri na ya kisasa kuweza kuitumia kwenye video. Angalia watu hawa na rangi hiyo, naweza kuwabadilisha. Angalia huku, utaangalia before, huku utaangalia after. Ngoja ni paste attribute kama nilivyokopi mwanzoni. Ni paste attribute. Angalia utofauti upo. Kuna rangi nzuri zimejitokeza. Walai, ni kitu kizuri kutokea. Je, rangi hii utakuwa umeipenda au ni nzuri zaidi? Ukitaka kuiadjust, adjust saturation. Kama vipo vya kuongeza kama white, ongeza white. Kama vipo vya kuongeza kama highlight, ongeza highlights. Kama vipo vya kuongeza kama shadow, weka shadow. Angalia picha hii na picha ya huku, ipi unaiona ni nzuri? Hii ni kabla haijafanywa chochote. Angalia hii na hii, ipi inavutia? Hakika hii na rangi ambazo ni nzuri, sura zao zina toni nzuri, lakini huku wamepauka. Chukua hii copy, then ipeleke sehemu nyingine, aidha hapa, alafu ipaste. Itaingia. Baada ya kuingia, kutokana na sura za hao ni njano sana,
utapunguza saturation. Punguza saturation uwezavyo. Unaweza ukaongeza vitu kama shadow, kama whites, au kapunguza whites, au hata black ukaiongeza. Picha imeonekana nzuri. Hatukubonyeza mwanzoni tuweze kuona before and after. Bonyeza mara mbili, then paste. Angalia, tulipunguzaga saturation, alafu tukaongeza vitu kama shadow, tukapunguza whites. Ukiangalia picha hii na hii kuna utofauti mkubwa sana. Hii ya huku inaonekana imependeza zaidi kushinda ile nyingine. Haya ndo maajabu ambayo yanaweza kupatikana kwenye Adobe Premiere Pro CC pekee. Unapunguza saturation kwa sababu huku kuna mtu mweupe sana. Unapunguza whites ili kupooza picha yako. Punguza tena. No, punguza sana. 127. Baada ya hapo, highlights. Angalia. Rangi imekuwa nzuri sana. Hapa pia tunaweza kupesti hiki tukakikopi na kukipesti. Tubonyeze mara mbili tuweze kuona before and after. Tumefurahia. Hii ndio rangi ambayo unaweza ukaitumia kwenye video yako ikakuletea mabadiliko kuliko kubaki na rangi ambayo ipo kwenye video yako kutoka kwenye kamera. Angalia, kuna mabadiliko mengi, japokuwa nguo hii na nguo hii haifanani. Ukitaka utumie loot, lazima ukubaliane na mabadiliko ambayo huwezi kuyabadilisha kama tayari ulishatengeneza kwenye loot yako. Hii ndio Adobe Premiere Pro CC pekee inafanya haya na mengi zaidi ya haya. Baada ya kusema hayo, ni kufundishe namna ya kuapply transition ambazo nimezitengeneza mahususi kwa ajili yako. Transition hizi ni nzuri na bora. Nitakuonyesha chache kati ya hizo kama hii hapa. Hizi transition ziko 10. Tayari nishaziingiza ndani ya Adobe Premiere Pro CC pekee, na unaweza kuzipata transition hizi kama utapiga namba 0652 51 54 48 niweze kukupa utaratibu wa kukupa transition hizi. Ni 10 nazitoa kama zawadi kwa ajili yako. Tuendelee. Baada ya kukueleza hayo, njoo tuone namna ya kuzitumia transition hizi. Walau moja tuone. Njoo kwenye effects. Njoo hapa kwenye transition. Njoo kwenye hii transition, hizi transition. Baada ya kuja hapa kwenye hizi transition, hii transition ya kwanza inaitwa zero base preset. Nikusomee zero base preset, maana yake anakwambia apply on both left 10 frames and right 10 frame video for every effect except for zoom in and for zoom out. Yani zero base effect, zero base preset inatumika, maelezo yake yako wapi tena? Yani maelezo haya ni very interested. Yanatumika kwenye frame 10 upande wa kulia, frame 10 upande wa kushoto. Napozungumza hivyo na maanisha hivi.
hizi si clip mbili. Njoo hapa, zoom project yako. Baada ya kuizoom project yako, bonyeza shift kwenye keyboard, bonyeza arrow ya upande wa kushoto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baada ya kufikisha 10, zoom hivi, alafu kata hapa. Pakate. Turudi kwenye editing ili tuweze kupata uwanda mpana. Rudi tena hapa. Zoom. Baada ya kuzoom, bonyeza shift, bonyeza arrow upande wa kulia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Adobe Premiere Pro CC pekee hiyo 10 ya. Baada ya kukata frame 10, tumemaliza mchezo. Njoo huku kwenye effect zetu. Ametuambia zero base presets haitumiki kwenye zoom in na zoom out. Note, don't apply base effect on adjustment layer. Don't apply base presets, this base preset on adjustment layer. Okay, baada ya hapo amekwambia hii tunaiapply wapi? Hii inakuwa applied kulia, applied, anakwambia apply on both 10 left frame and right to video for every effect except hivyo. Kwa hiyo hapa la kufanya, chukua effect gani? Spin transition, spin hii hapa, weka hapo. Baada ya kuweka hapo, weka hapo. I'm very sorry. Baada hapo, chukua base presets, weka base preset, weka. Hapa cha kufanya kitu kingine cha msingi, tufanye hivi, tutengeneze adjustment layer kwanza. New adjustment layer. Okay, chukua hii, weka hapo, kata. Njoo kwenye effect control, futa. Futa. Ichukue hiyo effects, spin clockwise, weke hapo. Spin clockwise, weke pale. Alafu chukua zero base preset, weke hapo. Zero base preset, weke pale. Baada ya hapo, tufanye rendering out, in, render